pale ambao wamekuwa implicated kwa hiyo mambo kama akina Rotich na wale wengine. Sisi kama wakaaji wa pande hii hatuna chochote cha kusema. Sheria ichukue mkondo wake. Kama Rotich na wale wengine walichukua hiyo pesa kweli, wabebe msalaba yao. Na wasitufanye kama wale watu ya Foten. Watu ya Foten walinyanyaswa mpaka saa hii. Wengi walikiua mstuni sababu ya hiyo. Sasa ndio hii wanataka kuleta hiyo tena. Hapana, amemrugoma na kwenda hiyo fiti yake hiyo. Hiyo sisi hatupendelee hii mambo ya tamu. Wacha hii tamu ipotee kabisa na itili kutokea wakati huu. Hatutaki kabisa. Ama kama Mungu ikipenda. Kama sisi kwako na Mungu, hii maneno ingekuwa mbaya kabisa. Kwa sababu alitufunga, alitubanya nini? Hatutaki kabisa. Wacha hii mambo ya tamu ikome kabisa. The issue of the money were taken by somebody or this and this, we cannot ascertain that one. Hiyo ni the issue of DCI peke yao wa angalia.